Yo guys, it's Daddy Haniel in the building. Welcome to the Kijiweni podcast. And today I'm hosting the short rapper. Hello my G. Nashukuru. Ukoaje? Nashukuru bro. Karibu sana. Asante. Bro, si umepotea? Siku mingi. Lakini. Okay. Nimekutafuta jo. Mazee, ndo mimi huyo. But mashallah, leo umefika. Leo tumetokea. Zama siku? Nashukuru. Maisha yanakupeleka aje? Pambana tu hapa na kule. Angalia maisha vile natupeleka. Au sio? Sawa. Na uko kadi? Kadi? Bado siko kadi. Uko kadi na mambo inaisha. Ndio hivyo. Hiyo ukiingia kwa mambo na siasa like una split funds. Sasa mimi ile msembe politics siko vile sana vile. Lakini si tunataka to change government ama wewe government nakupeleka aje? Tunatufinya makende lakini ndio hivyo. Najua tufinya lakini tunafanyaje? Itabidi tunabadilisha situation. Sasa kama utabadilisha situation aje na huko kadi ama nini, wewe yako ni confirm kama iko? Tuangalie kama iko tunajua tutakofanya. Kama mambo ni yale. Tunaelewa politics. Ngoja. Wewe 2020 ulipiga kura? Nilipiga kura. Kwa hivyo wewe yako ni confirm kama iko tinta. Okay. Nilikuwa tulipiga. Muhimu sana. So my G, bado unajua hata mimi mwenyewe sijui jina lako rasmi. Nakujua kama short rapper. So kwa majina kamili wewe unaitwa nani? Tuanze kwa majina kamili because pia zingine pia ni vizuri pia unaacha ile suspense kiasi. Unaona ni muhimu. Lakini ikifika time tunaweka wazi Sasa leo ndio siku basi. Bado hujafika siku bado. Mafano nataka kujua. Utajua tu. Wacha pale kwa sababu acha wazo ile ambao umezoea. Tukianza kutenganisha na majina, ataweza kuelewa. Kwa hivyo hiyo short rapper is enough. Short rapper voice inatosha. Ya nyingine tuweke kwa mabano. Lakini ukituma mpesa utaweza iona. Kwa hivyo ukituma mpesa unayo jina. Wape namba basi mpesa. Namba mpesa 07 hapo kwanza. Leo utawapatia kwa mshule. Hapo chini. Unajua watu wako video. Lakini kutuma do anayo jina yenyewe. Lakini sasa tunaweka ile suspense. Kwa hiyo tukichanganya na majina ndio utakuwa hivi elewa. Kuna baby, voice, nini unaona? Ila ni mingi. Okay, sasa short rapper nikuulize. Wewe ni mzaliwa wa Mombasa ama ulikuja Mombasa na basi ama ndege ama na bahari? Mimi mzaliwa wa Mombasa. Mtaa fulani inaitwa Makande. Fatuma Kupa Makande hapo. Okay. Mtafiti nimelelewa hapo. Tumecheza mpira hapo. Tumekulia hapo, tumekuwa na mandugu hapo. Sasa mimi ni mtu wa huko, mimi ni born and raised in Mombasa. Okay. So umesema Mombasa is like home. All right. And apart from music, what else other thing do you do? So far like niko mboka za hapa na kule. Na pia niko na brand yangu ambayo pia najaribu kuipush niweke mahali. Unaona? Biashara tu za hapa na kule tu za kujituma tu bro. Okay. Unajua mtafuta ile lazima atafute. Ni kweli. Akipata wewe. Ndio tujitume mazee. Sawa. Na kabla tujue muziki na kupeleka aje, hii story ya muziki ulianza aje? Hii safari ya muziki ulianza aje? Muziki kusema kweli nilianza high school Sasa yangu ilikuwa ni passionate. Okay. Tunafanya muziki kwa mafanki. Kwa unapata chance, unapata beat, una perform, unaona, lakini yetu kwa ni passionate. Ndio baada ya shule ndio sana nikamwacha kidogo nichukulie kidogo like naweza fanya hii. Acha tufanye ngoma ya kwanza tuangalie itakuwaje. Tunafanya ngoma ya kwanza inakuwa ile inakuwa na habit ya kutoa watu wengine. Muziki ni passion tu man. So ulisema ulianza ukiwa skuli. Na ulijuaje kama uko na passion ya muziki, ya kuwa mwanamuziki? Ilikuwa inakukujia aje pengine? Nilikuwa na mjomba, alikuwa na studio na alikuwa yeye ni MC. Sasa wakati nikiwa shule kulikuwa ile advantage ile kuenda naye studio, akiwa na event anakushtua unaenda event. Unaona, sasa ile inaweza kukaza kwa adapt passion ya kupenda muziki. Okay. Na mbona hukuchagua hizi ngoma zingine hizi za slow motion, hizi soft music ukaenda kwa rapping? Because I was good at that, like uliona kitu ambacho unaweza fanya.
So nilianza kuplay na beats, then kuanza kutengeneza beats na pia kulelewa kwa studio. Nikarealize naweza kurap mazena, nikaanza kuona passion. Nikaanza kuandika mistari 2-3. Sasa tukaangalia tumefika hapa. So muziki zako unaziandika wewe mwenyewe? Naandika mimi mwenyewe. Okay. Alright. Na uko na producer? Producer niko naye, sasa inabadilisha producer. Niko na wawili. Kuna Mikindani na kuna mwingine ya Kokoso za Kisauni. Mbona unabadilisha? Unawabadilisha wote ama unataka kubaki na mmoja? Nafanya kazi na wote. Juu Mikindani ni karibu na Makande, Makupa. Kisauni ni distance kiasi. Okay. Unaona? Sasa hiyo siku naangalia session pale, session imeingia. Tukipata session tunafanya huko. Ukipata session na co-work nao maproducer wawili so far sasa. Okay. Na wanakupeleka aje? Si vibaya vile, tunaweza kufanya kazi, kutengenezwa beat ya ngoma, unafanya ngoma. Na kuna venye naona kuna huyu pengine ni best kuliko huyu mwingine, ama wote wako katika level moja? Sema level moja. Kuna yule ambaye nilianza naye, yule ambaye nimerecord naye ngoma ya kwanza, kuna huyo. Kwa sababu kuna yule pia aliweza kublend na muziki ambao mimi nafanya hip hop. Alikuwa anatengeneza beats zenye ziko na maana sana na ziko na mpigo. Sasa pia unafanya naye kazi. Sasa yule ambaye nimeanza na yeye na huyu mwingine. Okay. So umesema muziki na ulianza kama ulikuwa high school ama ulikuwa Raimo? Nilikuwa high school hapo form 2. Form 2 hapo. Na sasa ulikuwa unazibalance aje masomo na muziki? Haikuwa na tashwishi kidogo mara effect, because sometimes sasa inashangaa unaweza kaa darasani hivi mwalimu yuko instead ya concentrate na masomo kashangaa laini mstari imekuja kwa kichwa ukaanza tu kwanza hivyo. Kwa mara kwa tukianza kuna vile ilikuwa ni ngumu kiasi, kwa sababu utaandika note ama utaandika mistari. Kwa hiyo unapata kwenye class unaandika mistari na inafaa uandike notes. Kwa hivyo tumesumbua kiasi hapa, tumesumbua kiasi. Lakini at the end ilikuwa ni passion, kwa tunapenda kufanya, ni kitu tunafanya kutoka kwa moyo. Kwa hivyo haikukuaffect mpaka maybe wakati wa exam ikakuletea shida, maybe uka drop nini kwa grade? Uzuri ilikuwa ni ile ni funky kifanyika na tunafanya. Sasa tulikuwa ni wakati wa shule, tunapata nafasi kwa funky, unafanya muziki, unapata nafasi kwa shule, unafanya muziki. Okay. Ilikuwa unapata opportunity ya ku showcase talent yako. Kama unaweza kudance una dance, kama unaweza kuimba unaimba. Muda sasa ilikuwa pia, lakini sasa pia wasanii pia ndo wachipukizi wanaendelea kusonga. Na so far umetoa ngoma ngapi sasa hivi? So far niko na ngoma 6. Hizo ziko YouTube. Na niko na EP yangu ya ngoma kama 4-3 hivi nimeshughulikia. Bado hujatoa? Bado sijatoa. Okay. So probably like next month hivi I think ndio tunaangusha hata kama ni moja hapo. Na sasa ukishoot video unakuwa na video vixen ama ni yako ni wewe peke yako tu? Sasa unaweka watu, nitegemea leo budget yako bila umejipanga. Tuangalia kile ambayo umeweka kwa YouTube. Sasa zingine ziko na watu, zingine ni kwa solo. Okay. Kuna pia collaborations pia unashusha watu, unaweza kuwa kwenye ngoma pia mnafanya kitu. Okay. Na maisha yanasonga. Okay, na maybe ukiingia katika hiyo mazingira ya mwanamuziki, wazazi walichukuliaje hii mambo yako ya muziki nyumbani? Kama mbona nilianza kurekodi before ndio ngoma yangu ya kwanza. Nikanao chini nikawaeleza mimi bwana mimi napenda kufanya kitu fulani. Mimi nataka nijaribu niangalie naweza fika wapi. Unaona walikubali. Okay. Walikubali. Na mpaka sasa penye umefikia unaona wanakusupport ama bado wako na tashwishi? Hawana shida, hawana tashwishi yoyote. Kama unavyosema. Okay. Bidii tu wakubali tu wenyewe. Okay. Yeah. Na sasa pale mtaa penye unaishi pale, naye wale marafiki zako wana react aje na wewe ama wamechukuliaje? Rafiki. Yaje saa zingine pia marafiki wanaweza sema huyu amepotea sasa huyu nini shawa. Rafiki. Ile cheke kwanza. Mbona unacheka? Anyway, muziki marafiki wana support. Support movement. Yo ukifika mbali pia umefika mbali. Actually. Na usipofika mbali pia itabidi mbaki tu hapo tu. Kama hapo kuna talent wajitume. Unaona? Lakini marafiki wanasaidia
Unaona? Kuna vijana wangu wako mtatu na push nao ma video wanaitwa TV production. Na sasa pale kwa mtaa pale marafiki walichukuliaje hii nini yako ya musician? Umesupport movement, yani ni poa tu tufanye. Naona kama inaweza kutoka block. Tunafanya tu. Okay. Yaani kuna wale ambao wako wana nini positive, kuna wale ambao wako negative. Hiyo ni lazima. Juu hata pia tuangalia story ya Yesu, kuna wale ambao alimpenda wale hakumpenda. Unaona sasa ni hivyo, huwezi kubaliana na kila mtu. Nasema Yesu alipondwa na wengine. Yesu aliwapigisha sherehe, wine maji kabadilishwa wine, wakakuwa na njaa, mkate samaki wakalisha vizuri, wakashiba vizuri. Wakafanya nini? Baada akakuwa mtu look what they did to the boy. Okay. Sasa ni hivyo maana. Sasa lazima kufanya kitu, pia lazima uone wale ambao watakubali, wale ambao watapinga. Lakini all in all huwa ni hivyo. Huwezi kupenda na kila mtu actually. Alafu na sasa zile ambazo umepost kwenye YouTube zina move aje? Zina move pole, namba zinapanda, tunashukuru. Naweza kupata ma shows, ma gigs, ma adverts, ma interviews. Kama leo nimepata interview. Unaona? Okay. Tangana tu tunasoma tukiendaga. Na umewahi piga collab na mtu ama unatamani kupiga collab na mtu? Na kama unatamani kupiga collab na mtu, ni msanii yupi ambaye unatamani kupiga collab naye? Kuna collab nimezifanya. Na kuna wasanii kama kuna mgeni nilifanya naye, kuna fan base ya South Coast. Anaitwa nani? Lifa. Alinificha kwa remix hapo, nikafanya mambo yetu kama kawa. Unaona, makolabo tunafanya, kiko tunategemea nafanya collab na nani. Na going onward, ni msanii yupi tena unatamani kupiga naye collab? Mombasani, Nairobi. Mosi nasema natamania sana fan base ya Nairobi. Kwa hiyo fan base iko na numbers kiasi. Huko Mombasa naona tayari niko na fan base kiasi ambayo inaweza kujikunistiri. Unaona, Mosi Nairobi. Na sasa wewe ni short rapper, hujawahi tamani kukutana na Omolo tumetoka Bond? Okay, so Calibus Jones. Kuna time fulani kulikuwa na event ilikuwa freshers. Alikuja kupatana hadi nipo kwa social media pia nikiwa naye kwa hiyo event. Unaona, kile tamani kufanya kazi naye. Sio tu kumuona peke yake, ila kufanya kazi naye pia itakuwa ni vizuri sana. Okay. Alright. Na sasa tukimalizia, je, wewe katika hii mazingira ya music, hii kiwanja ya muziki, ungetamani kuambia mafans wako nini? Nawashukuru kwa kunisupport. Nawapenda pia. Wale ambao wanipendi pia ni sawa. Maisha yanasonga. Unaona, nawazidi kunisupport, hiyo tunaweza fika mbali pia. Okay. Tunaweza kufanya vitu vingi vya maana. Okay. So tupe line basi. Line. Came straight from the bottom, put it in work, I need a break. How can I when I see most of you out here fake? Got my tunes out here now, got my stack now, I need a rake. And my story looking too fine, and I swear mine she a cake. Yeah, what up guys, it's your boy Short Rapper Vice. On all platforms, on all medias, Short Rapper Vice. TikTok, IG, Facebook, jina ni moja tu, hatuwezi badilisha. Congrats mzee, uko mbele. Nashukuru. Karibu sana mzee. I hope tena tutazidi kuita hapa tuone venye tunasonga mbele. Sawa, mimi niko kwa sana. Wewe utaniambia tu bro, mimi nitakuja. Thank you guys for watching. Let us meet up the next episode. Karibuni sana. Usikose kusubscribe, comment and like. Podcast ni Kijiweni. Karibuni.